Ponte esa cama, ponte. Ponte nada más. Asante sana. Thank you, Chalamwe. Mheshimiwa Baba Raila, kiongozi wetu, tunakutambua sisi hapa Kenya pamoja na ulimwengu mzima pia vile vile. Gavana wetu wa Mombasa, Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasir, seneta wetu wa Mombasa Mohamed Faki, waheshimiwa wetu wa bunge wote ambao wako hapa, na viongozi wa kaunti wakiongozwa na mawaziri wao na deputy governor wao na ma MCA pia vile vile na ma chief officers, viongozi mbalimbali wa chama cha Ramogi pamoja na viongozi wengine ambao wako hapa, napenda kuanza kwa salamu za hamjambo. Leo ni siku muhimu, siku ambayo tunakuja kusherekea tamaduni zetu za kiasilia, na ndio ukitembea hapo utaona kila ambacho utarajia katika jamii ya Kiluo. Kwa kihistoria, mimi nimeanza kufanya kazi ya siasa na jamii ya Kiluo kutoka 1990s, na kutoka wakati huo mpaka leo hatujawachana, kwa sababu roho zetu zinafanana, tabia zetu zinafanana, na mwenendo wetu pia vile vile inafanana, na hatujatoka kwa kiongozi wetu Jaramogi wala Raila, kwa sababu bado roho zetu zinafanana. Na niseme the Luo community ni kama wale soldiers wa Gaza, hawana jeshi lakini wanahangaisha taifa lenye jeshi na lenye silaha aina aina mbalimbali. Sisi tumesimama imara kama jamii kupinga yale yote mabaya ambayo yanafanyika, na ndio hili taifa mpaka leo limesimama vile limesimama. Na kama mtu hataki kutambua, waache tu akatae, lakini that is the real truth. Na jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba serikali ambayo tuko nayo hivi sasa inasema yataka kufanya kazi na watu wote, inataka kufanya kazi na vyama vyote,